Ampunilah agamu ya agamiku. Wana kolila agamu ya agamiku. Wana kolila agamu ya agamiku. Wana kolila agamu ya agamiku. Wana zengo. Zengo. Kulia mwiko. Ndio. Mabaya yetu. Mazuri yetu. Kazi tulionayo ni ngumu. Tena ngumu sana. Inatakiwa pale unapopata taarifa muda huo ufike. Iwe asubuhi, iwe mchana, iwe jioni. Ndio. Wana zengo. Zengo. Nimechoka sana. Hadi akili. Kesho yule mbwa na itamani nyama yake na itamani nyama ya mbwa. Sawa. Twendeni tukapumzike. Wewe tena. Mimi huyo. Mambo. Fresh mzima. Kutazamaji saa hizi. Paka unahakikisha jua linazama. Mambo na kazi zako. Na vituko vyako. Mimi basi ili tekeo. Ah. Tabaki mpaka ufungue lisali zima. Mpaka hapo uniache. Niambie. Fresh mzima. Safi. Nakwambia ninasombea maji hapa sina tunisi. Nimechoka hata. Don't talk to me when you are off on your palette ile kopi yao. Basi kazi zinanielemea. Basi kazi mtu ukilala, ndio tu unauma yani. Wewe sina shamaliza? Eh, nakusubiri wewe tu unaondoka. Ndio tu hapo ndoka.
panga ngazi ni tena na uko panga maya wanga jiani eh ah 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 panga ngazi ni tena na uko panga maza wanga jiani panga ngazi ni tena na uko panga maza wanga jiani hey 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 ah Hey, Maona! Kuja maone mwenyewe. Maona! Maona! Mundu moja. Naona mundu hii. Basi mundu hii. Naribu maendeleo ya inchi. Maendeleo ya mundu. Kila ni. Kama nguna dalazani fanya mbaya. Ngiri vurugika. Mundu namna hii. Mundu. Mundu naribu sana ngiri watu. Namna hii. Hakuna fanikiwa ndani ya hii moji. Nataka macho yako muone hii moto ya kijiji Bendu. Sawa? Mnafahamu hii? Mko najua hii moto? Mtoto anze nukuledi pale. Mnafahamu hii moto? Baba Baba, kamuua mama yake, kamuua baba yake, kamuua bibi yake, kamuua shangazi yake, kamtoa mtoto wake. Baba, uchaweka kupanani. Sasa pana kutambua kamba hii ni chitanda. Mimi naenda hii mafunge. Niko najua mapunda tume hii moto. Hii moto poteza akili ya watu. Ndoto ya shule namna hii. Ngada lazani kuna kitu naelewa. Mimi naenda kumaliza kabisa mapunde na mtoto yake. Na mundu yake nazunguka kaya yake. Naenda nafunge hii. Matukio mengi mimi mpana kuambia wananchi. Basi nataka siku moja tu muweze kushuhudia kama hii. Bado miko mambo mengi sana. Sasa nadondokea hapa mimi hii nafunga kabisa hii mondo. Sawa. Nafunga hii mondo. Sawa. Ah!
Ha, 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 ha!